kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Aba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake? Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Aba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake? Kubali kutumika kutenda kazi ya Bwana. Mungu anahitaji watenda kazi shambani mwake. Aba na haba hujaza kibaba, umoja ni nguvu tengano dhaifu. Je, Mungu atakuhesabu katika kundi la waaminifu wake?